Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji kwenye kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Kila ambacho nakuomba tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kubonyeza a subscription, uweze kujiandikisha kama mwana familia wa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Straight out tuweze kuangazia yale ambayo yameweza kutokea, ni kwamba huenda pakaweza kutokea hali ya kujibizana hadharani ama hali ya kuzozana hadharani siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa Mei, kipindi cha mazishi ya freedom fighter mmoja hapa nchini ambaye aliweza kuaga dunia, akithibitisha hilo naibu rais Rigathi Gachagua. Mnamo siku ya Jumatatu ameweza kusema kwamba huenda pakaweza kutokea hali ya kuweza kujibizana baina ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga pamoja naye Rais William Samoei Ruto pamoja na viongozi wa Kenya Kwanza, kipindi cha mazishi yake Mukami Kimadi, mke wake freedom fighter ambaye ni Dedan Kimadi. Mukami Kimadi, mpenzi mtazamaji, aliweza kuaga mnamo siku ya Ijumaa wiki iliyopita, na mwili wake umeweza kulaza upande wa Lee Funeral Hospital. Bwana Odinga mnamo siku ya Jumapili, kipindi ambapo alienda kumpea heshima Mukami Kimadi upande wa Lee Hospital, aliweza kutangazia wafuasi wake pamoja na Wakenya kwamba ataweza kuhudhuria ama lazima ataweza kuhudhuria mazishi yake Mukami Kimadi upande wa Nyandarua County. Maneno yake bwana Raila Odinga kwamba atakuepo kwenye mazishi ama hafla ya mazishi yake Mukami Kimadi yameweza kuleta tumbo joto kwa muungano wa Kenya Kwanza, hadi naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba iwapo Raila ataenda mazishi yake freedom fighter ambaye ni Mukami Kimadi, asiende na siasa, kwa sababu iwapo ataenda na siasa ataweza kumtimua, kwa sababu ni mazishi ya wana Mau Mau. Kumbuka kwamba naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba pia rais William Samoei Ruto anatazamiwa kuja kuongoza hafla ya mazishi hayo, ambapo Odinga pia ameweza kusema kwamba lazima aweze kufika. Swali langu nakuuliza, je, wewe unaona kwamba huenda pakaweza kutokea hali ya kujibizana baina ya Azimio la Umoja wa Kenya naye rais William Samoei Ruto? Nikiweza kukurejesha kidogo kipindi ambapo Ole Ntimama aliweza kufariki mnamo, ilikuwa I think ni 2020 kama sio 2019, kipindi ambapo rais ilikuwa 2015 kama sijaweza kukosea, kabla handshake ijaweza kushuhudiwa, mpenzi mtazamaji, tuliweza kuona mzozano baina ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja naye Raila Odinga wakiwa wanajibizana kwenye hafla hiyo ya mazishi. Je, huenda hilo tena likaweza kurudia katika mazishi yake Mukami Kimadi? Tupe maoni yako na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Eater.